kubwa nchi za nje. China na whatever na nchi zingine zitafutia wa Kenya ama zitafutia Afrika kazi. Kitu ya kwanza, Ruto alipiga China sana. Na hata Ruto amechangia China kuwafukuza hapa Kenya. Ndio alikuwa anaunda hizo mabarabara. Ukiangalia tangu Ruto aingia kwa government, hakuna barabara zinaundwa. Kwa sababu Ruto alifukuza wa China wakaenda. Saa hii anaanza kuregret, anasema ati China na nchi zingine na UK na wapi zitafutie wa Kenya kazi. Mimi nawauliza, kwani China hakuna watu wale wanafaa fanye kwa hiyo nchi kazi? Kenya tunaweza jiajiri kama tutapata kiongozi ambaye ako na manifesto mzuri katika taifa lake. William Ruto hakukua, na ninafikiria kwamba kuna mtu aliiba manifesto ya Ruto. Hiyo kitabu ya Ruto kuna mtu alichoma. Ni kama Ruto alisahau manifesto aliandikia nini wa Kenya. Ndio unaona Ruto anaanza kutapatapa. Kwa sababu wewe tuambia ati nchi zingine zituajiri, na za zile hata wasichana wetu wako nje wanauliwa kiunyama. Ruto hawajai ongea. Wasichana wetu wananyonyesha maumbwa. Ruto hajai ongea. Wasichana wetu wanateswa. Hawatoki hapa kwenda nje kwa kupenda kwao. Ruto anafanya hivyo tutoke tuende. Anachukua wasichana hapa kutoka Uganda. Ndio amejaa hizi kilabu anauza busa. Wamejaa silio anafanya kazi. Wanalipwa 2000. Wanaharibu hapa Kenya kazi. Tunaambia Ruto, wakati ulikampeni, au kuambia wa Kenya wataenda China kazi. Au kuambia wa Kenya wataenda Zimbabwe. Au kuambia wa Kenya wataenda Europe. Ulisema utatengeneza opportunity ya kazi. Every year, 1 million. Every year, 1 million. Ndio tunangojea. Hiyo poroji umeanza. Ati ndio iku excuse. Ati ndio 2027 aumalizi hii tamu. Hiya umalizi. Atuta kufa njia weu ukiendelea kutenga. Atuwezu kufa njia Ruto kila wakati akitokea kwa gari. Nimetenga. Nimetenga. Nimetenga gas. Nimetenga siju nini. Hii atuta kubali. Naingia kwa mambo ya mkati. Niliwaambia uchumi itapanda. Uchumi na bado Ruto pandisha ifike 100 mkati. Pandisha hizo vitu. Mimi sioni haja ya kuja hapa na watu wa UDA. Mkikuja hapa mseme Ruto pandisha. Kwa sababu mliambiwa watu mwapo kutoa shilingi 10 peleka football. Toa mbao yende 8. Na ndio hiyo maana ya bottom up. Haukujiuliza bottom up ni nini? Raila akawaambia, mkasema anasinzia kwa mikutano. Sasa mlipea mwenye asinzii. Na huyo ndio Ruto anafanya maneno. Ruto atakumaliza. Anakunyonya. Yaani Ruto niliwaambia hapa, mahali popote Ruto anaweka tax. Nywele ya kichwa tax, ndevu tax, ya makwapa tax, ya chini tax. Yaani Ruto anaweka tax kila mahali. Hawezi kuacha upumue. Hakuwaji. Na mimi namalizia kusema hivi bunge. Mazungumzo wamesitisha. Mazungumzo yamekuwa na furugu. Na tuliwaambia hapa ya kwamba hiyo mazungumzo pande wa Azimio kunaonekana. Umekwenda kama ngombe za shaka. Kuna utenda modo. Kuna sifuna. Na kuna huyu mama anaitwa Gesa Gesa. Na kuna Wambua. Na upande wa UDA walileta wale watu hawajui kuandika inisha. Ndio maana unaona hiyo mazungumzo, yule kizungu inaanguka kwa meza, wale hawajui kizungu. Otenda mwala akiongea kizungu ni kama ameshuka kwa ndege kutoka landa. Ndio unaona hii mazungumzo imesimama. Na Tuesday baba anaongea. Tuesday. Hata mimi nimeona baba amepeleka mbali. Baba amepeleka. Baba leta hii kitu karibu. Wewe fanya hivi, kuja Friday. Toa speech. Monday tuamukie Katambi. Monday tuamukie. Monday sisi tuamukie. Wacha kubembeleza Ruto.
Mimi nimeona huyu baba anabembeleza Ruto sana. Nimeona baba anabembeleza Ruto. Kwa nini baba unabembeleza Ruto namna hii? Kwa nini wewe unabembeleza Ruto na uko na numbers ya wananchi? Tuambie, tufanye maandamano kuanzia Monday mpaka Sunday. Sunday kazi yetu. Ile tutakuwa tunafanya Sunday. Ni kuingia kwa hizo makanisa. Ukipata mchungaji kama Kanyari, kuandika kukoko. Hao washirika, twende kwa barabara. Azimio hai. Azimio pao. Kwa hivyo wananchi, punda imechoka. Punda imefanya nini? Imechoka. Tunaambia Raila, no handshake, no retreat, no surrender. No handshake, no retreat, no. Hatuwezi surrender Ruto kiti. Lazima hii nyama, Ruto namtoa kwa mtombo. Lazima Ruto anatema hii nyama. Apende asipende, ataitema chini. Akatae asikatae, anatema chini. Uongozi ilikuwa ya Raila, Amolo, Odinga. Sukari imepanda, mukati ndio hii imetoka 55. Paka 70. Wewe unafikiria Ruto anakulanga mukati? My friend, watu wa UDA, watu wa UDA, mumepotea muko, mutajua mjui. Sisi tutakula mawe, nyinyi mkule mchanga. Tulimwambia, amukusikia. Tulikuwa nasema hapa Raila ni kiongozi, mnasema bottom up. Hiyo ndio bottom up. Na watu wa UDA ndio amkunywi chai. Hiyo ndio mnahangaika. Endeleeni kuhangaika. Sisi hatuna hasara. Na maandamano ikianza, nikupata wewe mtu wa UDA uko hapa na hujaenda maandamano, nitaandamana paka kwa mlango yako. Just your content.